Panda hapa uonekane. Pandisha hapa juu. Huyu mrembo mnamjua? Mama yake ako wapi? Wapi madhe? Ako hapa? Wapi mama ya huyu Leah Katunge? Ako wapi? Eh? Wapi jirani? Namjua? Namjua huyu jirani? Kuja jirani. Namjua huyu msichana? Huyu Katunge ananiambia ya kwamba alimaliza shule, ameitwa kwenda. Nasema shule wapi? Nakiama Girls. Aya, the mother is here. Aya, kuja madhe. Sasa huyu mrembo ajaenda shule kwa sababu aya. Asante. Sasa wewe mam, nasikia huyu ni mtoto wako. Ba, sasa huyu mtoto naitwa Katunge, eh? Leah. Okay, so mbona ajaenda shule? Aya, anasema mama amesema amekosa school fees. Sasa si umekutana na hasla? So aya, wacha sasa nitakupatia shilingi 1200 uende ulipie school fees, ndio ya miaka 4, na ikikosekana aya, wacha nitamwachia Sakaja, alafu Sakaja atamlete. Aya, utaenda kuchukua kutoka Sakaja. Sawa mam. Alafu chukua wewe, chukua simu ya huyu mama. Aya. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.